Wewe ambao unauzanga kinembes kwa social media, wewe ambao unauzanga notes kwa Facebook, ama unauzanga, niliona kuna msichana niliona nyonga na 200. Wewe shetani, pepo, kasia, toka kwa mtandao katika jina la Yesu. Hao ni wapumbavu. How can you say nyonga na 200? Ni nini inanyongwa? Uko hapo wewe ni mrembo malikia. Wewe ni msichana mrembo unanyongesha wanaume. Unaonyesha watu mali yako. Kuliko hii mali uipeleke mbele za Mungu usarende huko. Uambie Yesu nipe mume mzuri. Nipe mume mwenye ako na pesa si 200. Mbona wasichana mnajintimidate? How can you say you need 200? Na uko mrembo? Niliona msichana mrembo. Anasema nyonga na 200. Ako na mafuta ya ngombe hapo. Nyonga na 200. Wewe ndiyo mange isquizi. How can you use social media to kunyongesha watu? Wanaume wa watu. Kuna wanaume hawalali isquizi. Wanashinda social media mtombi mabibi zenu. Nyinyi ni kukae hapa kwa social media mnashinda hapo. Mnashinda hapo. Mkiangalia ni nani? Ni nani ameposti size iko aje? Mkikatia wasichana wa social media. Kuliko ujenge boma yako, kuliko uende hapo utake care of your wife. Bibi yako hata yeye ataingia TikTok na atakuliwa na hao vijana wa TikTok. Wewe ambaye bibi unashinda social media, linda bwana yako, mwanaume wako ni mwanaume. Mwanaume akikula protein 3 days anapaswa kumwaga. Hii ndio kitu amjui.